Yes, oli ku Uganda Lifestyle, mwe bali kubanga mugobera. Nze Salina Sif, ndine mutima hatuine edige kilifisali, ate ne Rose Consortium, wa ikunotu msambu munana, munana, shenda mwenye nsambu mchenda mutanu. Bakuile ko, msoe kubanga mkuu asaga niwe kuzimba. Bakuila plan, akuzimbira nyumba chikachi ona, kuchikomera nyumba chikachi, hotel, bionaba jambi korela. Bakuile okuna meji okusomedu wangu. Mahadi chiriwo bobuwa ni agamanti ya unyiza nyo okulaba hajina santege seba garanga community office anayaliko mayor wa Kampala misere viseke mega salongiria sikuwa kukuya dina mbigere then atele abade muna office ali information nyo nadala mu Uganda wano msajja mkulu abada alabidu wako yevuzi wako ebintu ya Uganda vyo na history amulina nga bwe tuze tumulaba Bobo ni agama tungutufa msajja nze bade manyi ya nyoka msajja ndaba akuze na hii neunyiza nyoku laba ngapoze chi Akomio Ila juki na tunia igenze da mu people power Na zayo ni impopular so na zipossible Na azizayo, na azizayo Seza anti alisidias agala walo dimeya Kuka kuwagizi wa people power Najeo salongiria sinu kwa kukuye Kuyareta na agama kore chi Tugende no O website yemu ya kubye story yo Wangami, people power, ya siku kudowa manyu mwe nari mwafuka lodi meyo. Kati ya wafuwa hitla inye, ya chiku jira mwafuwa lika lukunda na siku kudowa manyu mwe nari. Ya gizu kwa hika deeper inga wa some people can. Yese waga. Ya some people can. Yofi. Kani make hitla inye. Ya gamba, tiba na Uganda, njaka na watenga no uveli waka mwafuwa lika unge za kudowa manyu mwe nari. So, yes. Kujia yu nasi wakala is a confused man. Ya niki nita manyu cha ya gala. Atayi ndali afuzi wa wazanyi, abantu abalonda wana abo once population. Vako ini making a lot of noise nga teru onda. Ni umu mtu asfuki wakawi na wakia naka sting up baro utiwe pa. Utibamu zanyi lako. Uvo chiteke ila. Kaliswa gaya zanyi ya kubanda Kampala. So vyo ufuzi bie, vya hitinga da dead loko. Kucha asura kuhuliza hitinga na wakumamu vyao. Si ya liyakoze papo pate. Inami ya liyakoze so unaku. Yaina pate ya kita hawa. Ona kule gata kuenda. Msori ukujita pababa. Na yaina pate ya kula hawa. Njira bide. Ona kule gata kuenda rem. That was his end. Atina havayo. Uwejaka takono usikalamu. Nsebi ila vila. Omu kazo niya. Yadili mbate. Ona mchari ya fewa fewa mita. Maria Mtagamba. Mr. Water and Environment. Yadili wa dipi na achuka na damu ya rem. Yaina afuka na mtuwe chote. Uwe rakai for some time. Mujuka nuchuki ya dali nse kuhuliriza. Na hebo uchuka, nota kwa chate chikutu tenu wakuma wenu. Amata nota wabazanyi lako. Yaga manti hakome yu kutere zebio, evita tere de, nebio biyaleka subi zangu uruste vinatuka. Ayagala, wewele chika mwiche kwa sagala kuchaina la izinga Kampala. Ayagala jifula China. Na wakiru mwena suwa kwa nini. Ni wajoke viviti ya, wisoba ni best manifesto. For example, Abedi Bwanika. Ye president has new bea ni manifesto nungi. Mbisele msinga. Ya. Most cases, nuhuza, bodipa mazinga wafuganya. Kuna kumbwa usimanyo? Usimanyo wada. Manifesto ya betu suwa jayi mbamu. Na hiva mikawa mlonda. So, nisile yimu sicho gendo kuli la avanti. Yo history, ineisayo. Katisema gala is a confused man. Alia wenga kamili yoni. Ngamba kana kama. Ate kamili yoni. Akachusa kala. Wabina kumye. Ndezepata hivari wa jitali bate pate. Ya. Ya suwa gala jari ya kwa. So, kati, is looking as a confused man currently. Itainacha anjolo cha iza kwa wanda Kampala. Dipi, tulibati. Wabula Iti asoto bati ya kalulu. Mwati tegea mdo wati finima vila lukwa hama. Ndeke gami tuwa people power lukwa gavira safe. Nya tuwa lune kamili yon? Ani che gamba. People power. Kwa gama tuwa people power lukwa gavira safe. Mwati tegea ila. People power jivata dembo mpeni. Adina sa chayi nubulu wanizo kuja mkamba? I saw card in my office for some time. Hino tu bahu mwida vila mwida vila. Ani yako limba. Tasuwa kawa angula. But they are staunch supporters of a seva gara. Ava gara seva gara ze family. Mwachi tegeida. Aina influence mbanadiri munawa amanyi. Mikuza ya jambi ufuzi ya suwa kuta mbanadiri. Katibubo ni amawu ni akochi. Akadige nyota cha asola nga president wachi. Na adea kipinga kwa. Kwa msambu mu. President ya tati akitivu. Na adea kwa ya fusing. Adea computer ya freezing angatekola. Katibaji fuye mbaji kula mzimu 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 mzimu. Kwa hende ya gani gwa mwini hulu gamba. Kutu ya ngenge sada. So, na hii president ya adaktivu. Windows is kola. Kwa ya zaga ni mnavya kufuzi. Zono za kunda muku. Kufixinga. Ndo zi zono kumpia. Zono. Kwa kuyo madirisa wazee. Kwa madirisa watika mbapia. Iche unyiseza bubi wai. Na ye chumajiku wanaya kufuzi. Sayo singu njiwa nyuka wa. Taze kutabula. Taze kutabula.
Bamba tenso bita mbega tingiri yake na teka tesa hizo kuvanga zoguwa sija kia kia ifainga mitu kwa sivina wakunolidi wachi teke igozi weo mu Uganda bingi nesis kia ifainga ni wata ino okuja kimuli mabia jika niti wapopa inago yese mchivuka kare uwe hajina sa ingata gawanda deo mudipi ataru kwa kubibada bijabira bibi hajina sa ndreke siwa gara agenda kuda kuwa lodi mea bobu wani agami zine wani za musajja badesi musubi na kubanti achari na biya kufisi